Nimekuwa nikifanya membership sio hapa peke yake, nimekuwa nikizunguka shule mingi sana nikimenda vijana. If you are a man, we need to be a true man. Sawa sawa. Visasi ya kesho itawategemea nyinyi. Uko nyumbani, lazima tubadilishe narratives. After you are fumbo, ile shopping yenye ulikuwa ukifanyiwa na mzazi, ile kinyozi yenye ulikuwa ukifanyiwa na mzazi, ile suit yenye ulikuwa ukinunulia na mzazi, inaanza kuisha, unaanza kuwaswa. Kule nje soko ni chafu. Huko nje soko ni nini? Chafu. Kama hujaifanya kazi ya mjengo, hapo unakutana na mjengo mara hiyo. Kama wewe hujaifanya kazi hata ya kufagia, wewe utafagia. Lakini kama wewe ni mwanafunzi ulisomea somewhere, we need to work extra hard. Sawa sawa.